Umesema ni species mbili? Yeah. Gani? Hii pia ni yam. Ulibeba kiasi pesa ngapi? Ai, ya pesa nyingi. Hiyo miti. Lakini sasa wewe si rafiki yangu. Hakuna urafiki. Na mbona hizi vitu hazija change position kutoka saa zile? Ili liko imesimama vile vile. Huwa ni kama tactic yao It's very hard to change position. Twende bana. Wajifanya mshamba. Twende. Kwani hizi vitu